first of all. My mom, my world. Without her, then I'm no one. Hey, but I guess Chemali ni performer hapa, kuna venya, kuna gift, eh? Chemali, mother kuna jura. Yeah, jura ni support fire. Unasikia my mom, my world. Without my her, mom, my world. So anyway, Chemali, nataka unirushia mami stari, sindio? Maybe ita kwa build up fiti sana ya kubash, kubash in the hood talent search, sindio? Yes, yes. So Chemali, tukupatia beat ama utajipatia? Meza yote. Aya. So twende. So is he going to rap about motherhood? Mother's day? My mom, my world. Ah, yo si rapi, me come to. Me come to. Ah, okay, sawa. Ah, yeah, to rapi about. Ah, twende, sawa. Nikupatie beat ama unairusha? So, nikupatie? About me ama. Ah, nikupatie tu mystery yote clean. Clean, safi. Yote safi. Ah, yeah. Sawa, sawa, uko ready? Ah, yeah, wacha tutafutie beat. Twende. Yo. Main event. Yeah, skia. Ati. Ati ninga tober dongungeoga iluongani usjaluocha binaloparo kakachon luche ya kiwoyo marach takach ati nakia gani jaluo kweti yo nakia gani jaluo kweti ati kaka na kiss nakia anything momio niluongani baby yo tijaka ubeza niambie hapo umesema nini ni about me so like jinangu ni poa si mnajuanga naitwa us ule mjaka. Hey, let me tell you, Maxi. I'm so proud that young people, as much as kinini yetu. Yani, as you guys can see, this is our audience is young people. Yeah. Anajua kijaka. Kabisa? Wewe Jay. Na mimi najua. Na Maxi wewe, na mimi Jay. Mimi acha tu. Guys. Anyway. Mbona tukiendelea so I think hii ni segue fiti sana kuingia kwa kubash in the hood talent search. Yeah. So tukiingia hapo, manze message to your mom. Oh. Yeah. Mom, wewe jua tunakupenda na asante kwa support yako. And I love